Kumbuka yule bibu ulisema kwenda kufanyia harusi polisi. Alafu kuongezea the police inspector atakufunganisha harusi. Jana amezaa na mtoto mwenyewe ako na meno 32 kwa mdomo. Akiwe ni mjiga, ujui ujiga yako imepita. Kalonzo, natusiwa sana. Nakuomba niachie huyo kijana, amekutusi sana. Asanti sana president mtarajiwa. Hello. Hello. President. Yeah. Salamu. Sasa. Poa sana president. Wanatangaza ati nimepeana mimba kwa mtoto wa shule. Wacha media waseme vile wanataka kusema. They would be bothered about small things. President, lakini si ungenisaidia. Mimi ndio nilifanya makosa. Tension kwa mimi. Tension juu. Mimi nilijua. Baba. Haya. Unajua jana niliitwa wazimu. Na ni kweli. Yesu. What did you say? Na ni kweli. Eh, hey, ati venye nilisema gharama ya maisha iko juu. Na ni kweli. Baba, unajua natishiwa sana kukuambia vitu zenye wao zinaendelea. Para tishwa.